Karibu sana katika channel yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati dirisha la usajili linaloelekea ukingoni kabisa na wakongwe wa soka la Bongo Tanzania Simba na Yanga wakitambiana kwa usajili bora waliofanya kuimarisha vikosi vyao kuelekea msimu wa ligi kuu Tanzania bara na michuano mikubwa ya CAF Champions League. Simba Sports Club na Dar es Salaam Africans zimeshusha master kadhaa na Simba kufanikiwa kutesti mitambo yake mipya huko Morocco walikokuwa kambi. Mmoja ya wachezaji wanaotarajiwa kuwa ni usajili bora kabisa ni wa Pape Osman Sakho ambaye kwa muda mchache tu ameonyesha makali yake kwa kuingia nyavuni mara mbili. Simba imecheza kirafiki michezo miwili na star huyo raia wa Senegal akifanikiwa kuingia nyavuni mara mbili kufunga goli moja katika kila mchezo. Kutokana na kuwa na kipaji kikubwa, wachambuzi wengi wa soka nchini Tanzania wamemtabiria makubwa kinda huyo aliyetua Msimbazi bila kelele nyingi. Wenyewe wanasema kuwa pre-season na ligi kuu ni vitu viwili tofauti. Sasa tusubiri michuano rasmi ya ligi kuu Tanzania bara tuweze kuhukumu usajili huu wa Simba Sports Club wa Pape Osman Sakho ambaye ametajwa kuwa na kipaji kikubwa. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo bodani na wasanii usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.